Hello guys, my followers, and we have a friend here. Anasema spiritual husband anatolewa haje vipi? You may have spiritual husband, ladies, men, they may have spiritual wife. Utajuaje kama uko na spiritual husband ama wife? Kwa relationship I work, in marriage I work. Ukitoka kazini ukiona bibi yako unakasirika, wewe mwanaume. Ukiona watoto unakasirika bure. Wakati wa kwenda kitandani, tarimba asimami. Hauna hamu na bibi yako na hujafanya kitu nje na hauna mpango wa kando. Ha, nini shida? Mwanamke the same, ana hamu na wewe, ana shughuli na wewe. Muko tu kwa ajili ya watoto. Naona? Tafuta kitunguu ya kupika. Inasaidia sana. Kata nusu. Eka chini ya pilo kama inaangalia chini. Hebu niangalia kama hapo kuna kitunguu kama hii. Unaikata nusu. Unaiweka kama inaangalia chini kwa pilo yako. Unaona? Alafu tafuta garlic, kitunguu saumu, sea salt. Inapresekesa inapatikana Amazon. Oga saa 6 za usiku. Tubu dhambi zako. Ambia Mwenyezi Mungu akuondolee spiritual wife ama spiritual husband. Unaona? Pia kuna njia nyingine. Unachukua kitunguu saumu unachanganya na ndimu ama limau. Unajipaka mwili wote kabla hujaenda kulala. Na unaweza changanya na maji ukaogea. Tuko pamoja? Inasaidia pia spiritual husband ama spiritual wife. Kwa siku 21, kitunguu saumu na limau. Sea salt, garlic, presekese, hiyo ni siku 7. Hii, ukikata, uweke chini ya pilo, uambie Mwenyezi Mungu, kama kuna jini mahaba anayenifuatilia katika maisha yangu, anayenitenganisha na mpenzi wangu, apate kuondoka. Sasa sitazo siku. Achana nayo mpaka ile siku itakauka wewe utatupa. Utaona mambo inaenda sambamba. Watu wenye walikuwa wamekuzimia simu wataanza kukutafuta. Una mpenzi, fanya cleansing na lemon grass. Na ufuate chenye nimekuambia hapa. You will see things turning around. You will see things being well with you. Believe in God and put trust in God. Okay?